Assalamu alaikum guys. Team Strong, leo kuna kitu nataka kushare na nyinyi. After jana kushare na nyinyi ile video, mumekuja wengi, wengi, wengi kwa inbox. Mumeja hivi. Na sisi nikawajibu maswali zenyu zote. Sawa. So guys, na tukiendelea na video, ma Team Strong, ama mtu yoyote tu, usisahau kuenda kusubscribe my YouTube channel na itwa Zamzam Rehema. Sawa, kule kuna vitu nyingi sana, zineza zika kufaa. Ama uneza uka, zika, ukapenda kuzisikia. Sawa, sasa leo kuna nilitoanga. Nikasema, before umepatiwa kitu na waiguru ama mtu yoyote kwa ile nyumba ya pale unafanya kazi, angalia ile kitu kwa makini. Ni kitu inakaaje. Before urukie ile kitu umepatiwa, tunapatiangwa vitu nyingi sana. Na sisemi ni mbaya, na sisemi ni zote mbaya. Lakini kuwa unaangalia sana sana labels za vitu zenye unapatiwa. Guys, kwa hii dunia, wacha tuishi kwa tahadhari. Kwa sababu mashida nyingi tuko nazo ni za spiritual. Hatuna shida nyingi. Shida zenye imekuwa shida kubwa ni ya spiritual. Kwa sababu, saa hizi, ukikuwa na spiritual husband, hakuna mahali unaezaenda. Au, nimeumwa na kamgongo. Wamama. Nile mkongo. Sasa, tuendele. Alhamdulillah. Kuna yani ukitoka yani spirituals, hizi shida za spiritual ndio zile shida zimekuwa zikitusumbua sana. Guys, joto imekuja kumeanza kusweat sasa. Mingile tenisaka ya kusweat. Sasa kuna lebo nataka kukuonyesha hapa. Kuna kitu nilikuwa nimepatiwa na sitasema ni nani. Dani kapatiangwa wallet na unaweza imagine after miaka tatu, after iyo wallet nilipewa na mtu, nikaenda nayo Kenya, nikaeka vitu zangu hapo, ni wallet nzuri sana by the way, na akinipatia aliniambia amenipatia ile the best. Najua nilikuwa najua wallet zake zote, kweli alinipatia ile the best. Na iyo wallet, hata nikitoa hivi, siko, sijakuja nayo yuko juu, nikitoa hivi, hata kama kuna mwanaume unaonanga ameniangalia hivi, juu wanaume wanajuanga wallet. Wanajua wallet nzuri. Iyo wallet nimeitishwa, makazini zangu watakangi kuiona. Yani nimeitishwa na kila mtu. Anyambia hii wallet ni ya mbaba. Na wambia ni ya mbaba najua. Na hiyo wallet ni nzuri juu iko na mifuko nyingi. Na imagine, uneza imagine kuna mifuko. Kuna tumifuko. Hii side na hii side sijawahi kuingia. Iyo miaka yote. Na hiyo wallet ndio natumianga hata saizi nikienda kutuma pesa, ndio naekanga vitu zangu, kila kitu nimeeka kwa hiyo wallet. Ni nzuri na ninaipenda. Na mwenye alinipatia na roho ngapi? Moja. Guys, mnaelewa? Juzi sitasema kitu yenye nilipata, nilikuwa na brothangu. My friend na waiguru alikuwa kwa hiyo gari. Sasa mimi ile tukimbelembele sijui ilitoka wapi. Najua ni ile mmebebwa na waiguru, alafu sasa inafika mali ni kama mnaanza kuboeka. Juu unajua waiguru akiwa mahali amwezi kuwa na ile shamra shamra ya kuongea sana. Umbu. Sasa nikaingiza mikono hivi, nikatoa kitu. Hai. Nikaangalia kwanza ile nikaangalia kama nimeficha. Juu ilikuwa haikuwa kitu nzuri. Nikasema, nikaanza kukumbuka. Mimi kuna mahali nishaikuwa na kitu kama hii. Yaani ni kitu alafu nikaangalia zile iyo na iyo kitu, si kitu imetoka Afrika, ni kitu ya majuu. We, vitu mbili. Guys, sitawaambia nini, lakini si vitu mzuri. Na ndio munaona, sometimes, vitu zinakubadilikia. Pesa inakosekana. Unashindwa ni nini. Hata ka kitu waiguru alikuwa anakupatia imefika mahali haupati.
munaanza kukua, yani Waiguru mlikuwa mnakaa naye vizuri, imefika mahali anaanza kukuchukia na unafanya kazi vizuri mpaka unashindwa ni nini. Guys, point yangu ni tuangaliange kitu sana. Kuna video nilikuwa nimetoa, kuna vitu nilikuwa nimepatiwa na mtoto wangu ndo mimi najua zile haraka haraka sikuweza, yani hata sikuweza kutofautisha juu tulikuwa tumepatiwa vitu mob. Lakini kuna kitu moja ilikuwa na science yenye si nzuri. Yaani si mbaya juu watu wanatumianga, lakini kwetu sisi Waislamu science kama hizo hatutumiangi. So mtoto wangu ndo alinotice, akamza mam, hii ni ya ngambia ni ya ni kwani ni ya mtoto wangu akanyambia si poa. Nataka kuonesha sign nyingine. Na unapatanga kila mtu kuna ile sign anapenda, lakini signs zingine zinatishanga. Lazima hapo kuwe. Hii kitu nimeamua kuitupa leo. Nimesema nitupe. Unaona hiyo sign yake? Unaona? Na huyu msee mwenye alinipatia hii ni mwenye bado alinipatia hiyo wallet. Na kila kitu yake inakuanga na hii lebo. Kila kitu. Hii. Na bado kuna kitu kingine nilikuwa nimeonyesha, ka science kingine nilikuwa nimeonyesha, bado ilikuwa imetoka kwake. So, sisemi yeye ni mbaya, kila mtu akona ile kitu yake anapenda. Kila mtu akona lebo yake, sawa. Na uwezo kasema hao mtu ni mbaya, akona hiyo hapana. Lakini nataka kuwatahadharisha. Before upatiwe kitu, angalia kama iko na lebo, angalia lebo ni lebo ya aina gani. Unaona, juu kuna vitu mob tunapatiangwa. Hata juu mimi si nyumba ya kwanza, nimefanya nyumba nyingi sana. Kila nyumba, kama umefanya zaidi ya nyumba 1, 2, 3, angalianga kila nyumba ukitoka maisha yako inakuanga aje after hapo. Angalianga kuwa muangalifu, kwa sababu tumesema zile vitu zinatusumbua ni vitu za spiritual. Na kwa dunia ya saa hizi hakuna mtu hajui kila signs. Mungu ametupatia ubongo wa kujua signs na vitu. Unaona, kitu kama hii si kitu, yani unaweza kusema ni hii sasa ni sio, yani si kitu tupwa. Unaona, so tukwe tunaangalia signs zingine. Hii kitu leo nimesema nitupe. Na nimekuwa nikiangalia zile vitu naona hazina signs mzuri, natupa. Wallet siwezi nikatupa, lakini zile vitu nilizipata hapo ndani ndio nilitupa. Na nikafanyia wallet yangu maombi. Nikaiombea. Na nikaiombea tena sana. Nikasema hiyo wallet isiku kama iko na kuna kitu inaweza ikakuwa iko connected na hiyo wallet, Mungu atoe. So, angalia zile vitu unapatiwa, unaenda kupatia watoto wako, ama unaenda unapatia mama yako. Kuwa careful sana. Na ndio nasemanga guys, mimi nasemanga tumaombi ndio tatufikisha mahali tunataka kuenda. Sawa. Na wakati tunaomba tunapatanga peace. Na tunakuanga vizuri. Kwa hivyo, hata wakati umepatiwa vitu, maybe umetuma nyumbani, enda upate mtu mwenye hizo vitu kabla zivaliwe, aombe. Unaona hiyo siku yenye vitu zilikuwa zinatoanishwa, sister angu alitoka from nowhere. Tuko na sister yetu mwenye yani ni pastor. Juu hata yeye venye aliangalia kitu akupenda. Na unaona mtoto wangu pia akorada. Mtoto wangu akorada na hizi vitu. Juu at least pia wao watoto wangu wamesoma dini kuniliko. So unapatanga vitu mob pia wananiambia. Jio kitu kwa haraka haraka mimi si kushinda nikiangalia. Mimi kadama unaelewa kadama mwenzako venye tunakuanga na ile haraka haraka. Unaweza ukapatiwa kitu na ukakaa nao miaka nyingi na hujaiangalia. Hii kitu nimekaa nao imekaa. Nimeenda home, nimerudi na hii kitu iko tu hapo. Vitu kama hizi zenye ziko na sense kama hizi zinaweza zikakufungia ama zinaweza zikavutia vitu zingine. Zinakuja. Yani hii science hii, uwezi ukajua ilijengwa kwa madhumuni gani. Unaelewa? So hii kitu, inaweza ikavutia kitu ingine. Juu wenye wanajenganga hizi vitu, wacha ni kuambie, hakuna mtu anaweza kalebo yenye yeye hajui maana yake.
Hakuna, hiyo ni trust, hakuna. Mwenye alinunua, ye inaweza kuwa hajui maana ya hii kitu. Lakini mwenye alitengeneza, akaeka hapa, alikuwa anajua meaning ya hii kitu ni nini. Unaelewa? So hiyo ndio unafaa ujue. Mwenye amekupatia yeye hana shida. Lakini mwenye alitengeneza, makusudi yake ya kuweka kitu skeleton. Yani kitu kama hiyo ilikuwa ni nini. Wacheni niwaambie na nilishawaambia. Before mtu afungue company. Unaona hizi company zinafunguliangwa. Before mtu afungue company, hawa watu wanaendanga. Unasikia? Wanaendanga, wanatafuta labels. Na wanatafuta meaning ya label. Lazima waeke ile kitu itavutia. Na unaona hii science, ni science yenye itavutia vijana wengi sana. Vijana, mateenager. Na ndio unapata mateenager wakona vitu mob sana. Yani wakona vitu nyingi sana. Na guys ni venye auwezu kuongelea kuhusu mtu kwa sababu ni vibaya. Eh? Tukue tu careful. Wanendanga wanasoma labels na wanajuanga ile lebo wameeka. Wanajua hii tutawashika na hii. Hii itakuwa inafanya hivi. Hii itakuwa inavutia hii. Hii itakuwa inatukonnect na hii. Hii unaelewa? Ndio unapata hata watoto wetu. Unapata wanapenda hizi labels za kimaajabu. Unaona? Hata kuna mama mwingine niliona akichoma kitu kama iko na lebo kama hii. Kijana wake alikuwa amenunua msichana wake, lakini huyo mama akakuja akaiangalia, akaangalia zile signs za malebo ziko hapo. Hiyo kitu akaikata. Alikata tu hapa kwa TikTok watu wakiona. So tukue waangalifu before upatiwe kitu na mtu mwenye amekupatia ana nia mbaya, amekupatia juu yeye alienda akanunua. Lakini wewe kama unajua uko patia mtu atakuangalilie. Unaona, patia mtu akuangalilie. Patia ule mtu unaonanga ni mtu anajua stories za spiritual. Maybe ni mtu wa ibada, ni mtu wa maombi. Iwe ni nani, hata pasta wenyu, hata nani, hata imamu wenyu. Mpatie mwambie bu niangalilie kitu. Hii inafaa. Juu kuna vitu nyingi sana sisi kama Waislamu. Kuna labels nyingi sana atufai kuvaa. Kuna vitu nyingi sana azifai kukua kwa nguo zetu ama azifai kukua kwa nyumba zetu. Unaona, kwa hivyo lazima uangalie. Guys, kikulacho akikuangi mbali. Unaweza ukatoka kitu na hii gulf ikaenda ikakuangamiza. Ikaangamiza watoto wako, familia yako. Wacheni niwaambie, kaangeni na ibada, vitu zote ukinunua hata kwa duka angalia lebo ya kitu ikikufurahisha. Niliwaambia kuna kitu inakuanga ndani yetu na hiyo kitu inatuambianga kitu nzuri na mbaya. Jisikize, hii kitu iangalie kwa macho ya ndani kabisa. Ukiona roho yako imetia shaka, wachana na hata kama ni mzuri namna gani. Hizi company zinajuanga rangi, zinajuanga labels za kuweka. Na before mtu au watu wafungue companies mnaonanga kubwa kubwa, nyinyi mnasikianga cases zake, wanakuanga wamefanya vitu nyingi sana ndio waweze kuuza ile kitu na ndio iweze kuingia kwa market, ndio iweze kupendwa. Unaona? Na ndio unaonanga ni ngumu sana upate ile company yenye ile company ya waumini ama company ati upate tu kuna mtu mwenye ako vizuri kimaombi ameka company uone ikifaulu. Ni ngumu sana kwa sababu hatafanya ushetani kwa ile company yake. Na usipofanya kitu ya ushetani unaweza ukakaa miaka nyingi sana kabla ile biashara yako ihit, kwa sababu Mungu arakishangwi na acheleangwi. Unaona? Lakini watu wengine wanataka vitu za haraka haraka, vitu za ushetani za haraka haraka, ndio waende mahali yenye hatujui, waende kwa kaburi haraka haraka baby. Juu unasikia mtu amekufa, ile company ameacha. Si mnajua vitu kama hizo. So nimefika mwisho. Kama wewe ni steam strong, before upatiwe kitu, angalia hiyo kitu isikuje kuwe balaa baadaye. Mimi nimeanza kufanya ukaguzi wa vitu zote zenye nilipatiwa na nimeanza kuangalia signs. Hii nikiona roho yangu imekataa, kairona kwao. Hii kama ni nzuri naiweka. Kanga ukipaki vitu zako. Ukipatiwa vitu, nenda ununue bag ama upaki vitu zako. Kaa chini vizuri, angalia zile vitu maybe unapatiwa, zile mazawadi unapatiwa. Ni zawadi nyingi sana unaweza ukapatiwa na mtu from nowhere, hata amekuletea nguo wa mbali. My friend, angalia. Hii karne, mali imefika mtu akikupatia nguo, kimbia hiyo nguo kwanza, uifanyie maombi, osha na chumvi, i-cleanse. Ujue hiyo nguo sasa ukivaa iko belong na wewe, haiko kwa ule. Unaweza ukapatiwa nguo ni yako lakini sio yako, ni ya ule. Enda hiyo nguo kama ni nguo mzee, nenda
ubadholani. Kubadholani inaitwaje? Uitenganishe na yule mwenye alikupatia. Sawa, uitenganishe na yule mwenye alikupatia ndio ikue ni yako. Usikuwa unavaa nguo na ni ya ule. Usikuwa unavaa kiatu na ni ya ule. Kiatu. Kiatu. Hakuna kitu dangerous kama kiatu, na nitarudia tena kiatu. Sawa, kiatu. Wacha tuende kwa hiyo pati ingine. Tutaongelelea kiatu kwa hiyo pati ingine. Subscribe, hit notification, like your video. Hii video kama itaishia kwa YouTube, kwa TikTok, ifate kwa YouTube. Sawa, mbarikiwe sana.